Awali ya yote ningependa kumshukuru Mungu kwa pumzi, afya na utashi aliyotujalia mimi na wewe kuweza kuwa pamoja katika muda huu, kuweza kujifunza mawili matatu ambayo yanahusiana na software ya Adobe Photoshop. Naitwa Grafx, ni graphics designer wa muda kidogo. Nimekuwa nikifanya kazi za graphics kwa muda usiopungua miaka 5 sasa, tangia nilipoanza kujifunza 2014 mpaka 17. Na nimefanya kazi na mashirika mbalimbali, taasisi, makampuni, lakini nimefanya kazi pia na wajasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha kuhusiana na masuala haya ya graphics, na nina uzoefu wa kutosha kuhusiana na programu hii ya Adobe Photoshop. Nini ambacho naweza nikakisema kwa wewe ambaye huenda ndio mara ya kwanza umepata fursa ya kutaka kuifahamu hii program? Kuna vitu viwili au vitatu unatakiwa kuvifahamu. Jambo la kwanza, kama umeamua kujifunza, basi tenga muda kweli wa kuwa serious kujifunza, kutaka kujua zaidi kile unachopenda kukifahamu. Cha pili, hakikisha una kitendea kazi chenye sifa nzuri zinazoendana na software hii. Kwa wale ambao labda ndio mara ya kwanza hawajui, mimi nakushauri tafuta kompyuta ambayo itakuwa na RAM nzuri, processor nzuri, lakini iwe pia na hard disk au SSD. Hapo utafanya zoezi la software yako kuwa jepesi katika utendaji kazi. Jambo la tatu ni jitihada. Ukiwa na muda, ukawa na kifaa, weka jitihada katika kujifunza. Na huwa mara nyingi napenda kusema kwamba mtu yoyote mwenye dhamira ya kitu huwa anakiona chepesi katika kujifunza kwake. Kwa hiyo natumai hata wewe ambaye unafuatilia tutorial hizi una haya ambayo yamekusukuma kutaka kuijua hii software. Na nakuhakikishia basi kwa kupitia tutorial hizi basi utaijua software ya Adobe Photoshop katika njia iliyokuwa nyepesi sana. La mwisho naloweza kukushauri, basi kama unamiliki simu mkononi au kitu chochote kile ambacho kinaweza kukuweka busy, labda TV na vingine, basi huu ni muda wa kuvizima na kuwekeza maarifa yako, akili yako katika tutorial hizi, katika kunisikiliza na kuweza kufanya practical ndogo ndogo kulingana na yale ambayo utakuwa unayapata kupitia software hizi. Nje na hizi tutorials, basi ujue kwamba tuna utayari wa kuendelea kukufahamisha, kukujuza. Lengo ni kukuinspire kama kijana uweze kujifunza software hii ya Adobe Photoshop.